hii pombe haramu, mimi nataka ni watangazie mapema, hii mambo ya pombe haramu tutaizima. Hawa watu wote ambao wanatengeneza pombe chafu, inaumiza wananchi. Wengine wananchi wanakuwa vipovu, wengine wanakuwa sijui nini, wazee wanaangaika, wanatembea wakilala barabarani, watoto wetu ndio hawa wako kwa mtaro kwa sababu ya pombe. Hiyo hasara hatuwezi kukubali. Tunahitaji wazee wetu walinde familia zao, tunahitaji vijana wetu watusaidie kufanya kazi kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Pombe itangoja ama itazama. Hiyo mahali yote ambayo pombe haramu inatengenezwa tutafunga. Nimesema tutafunga. Na wasikie nimesema tutafunga. Kwa sababu hatuwezi kukubali taifa ya walevi. We have to think about what we are going to do. So wale officers wetu wote, from the police to the members of the provincial administration, we must ensure that every place where illegal brews are being brewed, we must close them down so that we can have a decent society.